pray. Si prayer kwa Mkristo inafaa kuwa lifestyle kama unadai kuishi right style. So pray without ceasing bila kudai IZ. Pray without ceasing hata wadai weni cheesy. Pray without ceasing wakiuliza uwashoko na sisi na uko busy. Pray without ceasing kwa na mvua au drizzling. Devil ni car roaring lion and a seek someone to devour ni mwizi na hasira za mkizi. So pray without ceasing uwe mashuhuri au chipu kizi. Pray without ceasing hata kama una feel dizzy na una maambu kizi. Juu hii pisi kaa tizi kusema prayer ni kaa tizi. Ukipray spiritually uwezi feel unfit. So pray without ceasing whether umesota, umegoma ama una unfit. Pray without ceasing whether uko ocha ama city. Pray without ceasing whether uko bed ama kiti. Pray without ceasing whether uko msika ama fiti. Pray without ceasing devil squeeze yamekuwa witty. Pray 24/7 siku zote za wiki fast hata sukuma wiki. Seek ye first the kingdom. The prayer itafungua doors locked. The way is blocked. If the story is in a block, to pray kila time morning, noon time na evening, we're locked. Na in we're locked. Uta go on winning, na uta go on sinning. Juu prayerless Christian ni powerless one. So pray for time raised to powers bila kuweka less one. Na juu ni koshume lana lesson. Pray for an endless session. Not only for this nation, but bro, cease. Kila occasion, praying the spirit bila kucease. Sauti ya Kalamu.